wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka mitano ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua wa Kenya badala ya kuwalinda. Tumevunja, mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. That is the history we want to forget. Let our competitors not remind us of the many things they did against this country. Sio kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja. So lakini mimi nataka niwaambie hii Kenya itabadilika. We are going to change this country for the better.